nikiwa na hivi nasijianga he. Lakini babe, mimi wale watu wako wananisinya. Mzee ni bibi yako ule. Ananiboo. Babe, tafadhali ona sema hivyo. Mimi ndo ananisinya wewe. Li mwanamke limezeeka wewe hata si nzuri. Sasa ulimwa ya nini? Hata hiyo sijui shikamoo alikuwa ametembea. Alitongoza yeye. Akienda alinitongoza. I love you. Oh, sige, I love you. Oh, sige, bila wewe. Basi muache basi. Nita muacha. Muache. Kwanza nimekupata wewe hivi. Muacha. Sawa. Alafu, unapata hata ule mtoto mwenye ako na yeye. Si mtoto wangu. Mtoto mwenye. Sio mimi ni bado mdogo. Sio bado mdogo. Bado under 18. Say what? Mtoto mwenyewe hata amenipita miaka. Nashindwa nimezaa wapi yule jamani. Unaweza kushindaje miaka ina yeye? Tuna yeye kisuri mekauka kweli. Mira siwa peni. Ah, baba. Acha mimi niende nikuse shaingia sasa. Shairi. Ah, ana. Aiyo naomba nisakumbatia. Anaona. Atajua mwenyewe. Baba. Eh? Baba. Baba nitakusema. Wewe. Baba anaenda kusema. Sikiza. Acha hebu kuja hapa. Nisikilize, sawa? Acha ujinga. Mambo mengine unamezea pumbavu. Umeona nini hapa? Ule ni mfanyikazi tunafanya naye kazi wewe. Mimi? Kweli baba. Mfanyikazi tunafanya naye kazi. Mimi naenda kukusema. Unasema kwa sababu gani kwani nani wangu huyo? Na ni mfanyikazi? Baba mimi najua ni mpenzi wako mimi. Wewe unajua mpenzi, si ndio? Mama haukushakuwa wewe, sikiza. Mzima anamezea maneno sawa kuropoka kuropoka na mtu baba subiri kidogo wewe ngoja tupige huko kwanza uweze kuropoka kuropoka hapa maneno yako mtakao nini lakini baba boli mwanawe mtu mzima kichafu sijaona lakini ukitaka ujinga mimi nakutandika basi mimi nakusema haya. Kuna nini sasa? Baki Aisha. Mimi sitakubali sistangu achapwe. Hapigi. Kwa nini? Wewe. Wewe umempiga huyu? Baba kumbuka. Haya. Sawa. Lakini sikiza basi. Haya maneno tayamaliza. Sawa. Haiwezekani. Haiwezekani tangu maisha yangu kuanza haiwezekani. Nini umefanywa nini wewe? Haiwezekani. Haiwezekani nini? Huyu mwanao huyu amefanyaje? Ah, amefanyaje? Ana vituko. Yaani mimi nalala. Niko chumbani amekuja akalomena wangu, akaniambia tembo zangu tatu, akanijia maji baridi tena nafukuza kama kijiwe. Mambo gani? Huyu mtoto amenyangarika. Ah, basi unajua unazuli mzaji abao. Sikiza nikwambie. Unajua wewe ni kijana na mimi ni mzee. Mali kuna wazee kwani? Kwani kuna nini huko chumbani kwangu mume wangu? Kuna nini? Anaambia kuna nini? Haiwezekani mama. Mama haiwezekani. Mama haiwezekani, ndani haiwezekani, nasema haiwezekani. Hakumfanyika nini baba? Huyu mwanao mwambie mimi wako kuelewa. Haiwezekani mzee. Haiwezekani nini? Mtoto mdogo ananichungulia kama naoga bwana. Hata mke wangu mwenyewe hajawahi nichungulia. Hajawahi nichungulia uchi wangu bwana. Eh? Mambo gani? Mimi nitayamaliza maneno, sawa? Utamaliza vipi? Wewe unajua nimeripoti mara ngapi bwana? Basi sikizeni.
si mara ya kwanza kuripoti. Basi mimi kusema kweli. Sikiza mume wangu, mimi nishachoka, nataka kumtandika mtoto. Nataka nimuonyeshe ajue kwamba mimi mamake. Eh? Haiwezekani mtoto nimemzaa miezi tisa, kila saa kelele hapa ndani kuja kwake. Sikiza. Leo simsamehei mtoto. Huyu mtoto amenikosea mara nyingi huyu. Mzee, mimi nitawalipa. Wewe sema pesa yenyewe nitawalipa. Mimi nitawalipa. Ah. Wacha nifikirie kidogo. Zile kama ukinilipa 1050 mwanangu mimi, eh ndugu yangu nitaachana na hili swala. Mzee wangu. Alafu wewe ndugu yangu, mimi ni 1019 hapa yaishi. Fanyeni hivi. Nyinyi tafuteni punishment nyingine kumpa mwanangu kuliko hii ya pesa. Kwa sababu mimi hela mwenyewe. Najua mwanangu. Mimi mwenyewe kusema kweli hapa ndani nimebaki na shilingi 20 peke yake. Hiyo ndio unasema? Kwa hivyo nyinyi kama ni viboko mtam. Hata umebaki na pesa ngapi? Mzee 20 peke yake. 20? Ah mzee tuelewane hivi kama last hivyo huyo mtoto wako nitamwadhibu viboko 50 ndio niachane naye. Hii bwana. Viboko vijafaa huyo. Au sio? Eh. Basi fanyeni hivi. Mimi hizo viboko mimi kama mwanangu mimi nitazichukua. Una uhakika? Mimi ndio. Una uhakika mwanangu huyu? Mimi ndio nitazichukua. Ndaizana? Ndaizana mimi. Wacha nikaje tu. Mume wangu. Yaani hivi leo wampenda mwanao hadi waseme upigwe wewe? Mimi nawapenda mke wangu. Kimbo hii. Mimi naweza fanya chochote kwa sababu yenu. Kweli mume wangu? Jee lala chini. Lala chini leo akutuzo. Jee lala chini, jee lala chini. Lala chini basi. Ndachukua mimi. Lala chini basi. Ndaza. Wacha nikaanze mimi mzee wangu. Lala chini. Ngoja. Naomba ulale chini. Kikatai mzee, sikatai. Baba lala umeambia. Sikatai basi. Hii mwanao tumwachilie. Niangalie huko ama huko. Ngoja angalia kule. Lala chini mzee, lala chini. Yo huyu ana mambo. Basi mwanangu anakisha. Jamaa anapoteza wakati. Anakisha mwanangu. Yuka. Ndio gena. No.